سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَنْ لَمْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.
النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا من الشاهدين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وذرياتنا واقب علينا. اللهم اجعلنا شاكرين نعمتك مثنين بها قابليها تما علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبإسناد المتصل من جلال الدين المحلي نفعنا الله بعلومه في الدارين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Yeo insha Allah Taala itakuwa ni kumweleza mtume mwingine katika mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, kwa sababu hii sura tuliyoko ni suratul anbiya, sura ambayo yaeleza mitume. Ndio kaona tuwaeleza mitume mbalimbali, tukimaliza mtume kama huyu Mwenyezi Mungu ametutaia mtume mwingine. Sasa leo ni zamu ya Nabii Allah Ayyub alayhi salam. Mwenyezi Mungu atuambia wa Ayyub, mkumbuke mtaye Nabii Allah Ayyub. Idhnada rabbahu, alipomlingamania Mola wake akamwambia anni masani ya dhur, mimi nimepatikana na madhara. Wa anta arhamur rahimin, na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala arhamu, ni mwenye sikitiko zaidi. Arrahimina, ya wale wenye sikitiko. Fastajabna lahu, tukamjibu Nabi Allahi Ayyub maombi yake alotuomba. Fakashafna maabihi mindhur, tukamuondolea yote alokuwa nayo ya madhara. Waatainahu, tukampa yeye Nabi Allahi Ayyub ahlahu, mkewe. Wamithlahum maahum, na mfano wa wale watu wake pamoja na mkewe wote. Rahmatan min indina, hizi ikiwa ni rehma zitokazo kwetu sisi, yani kwetu sisi akusudia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhikra, na ni makumbusho na ni mawaidha. Lil abidina, kwa kila mwenye kufanya ibada. Nabii Allah Ayyub tumetaiwa ziswa zake kwa malengo ya kukumbazwa kwanza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyeshwa vipi mitume waliopita kabla yake yeye walivyopata mitihani na misukosuko mbalimbali. Pia haonyeshi mtume Muhammad peke yake, twaonyeshwa na sisi umma wake namna gani mambo makubwa makubwa, mambo mazito mazito ya waliowasikilia mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilhali ya kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu ni waja watakatifu wasomuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
kwa lolote ambalo Mwenyezi Mungu alitaka, kwa sababu mitume wana daraja ya kwamba wao ni maasumuna, ni watu ambao kwamba wamezuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtume ambaye kwamba alitoka kwenye toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya kinyume cha mambo asiyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala, bali mitume wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watiifu. Lakini yule kwamba mitume ni watiifu na ni wenye kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa mitihani mbalimbali ili iwe ni fundisho na ni somo kwetu sisi. Kwa sababu ikiwa mtume ana daraja ya utakatifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, mimi na wewe ambao kwamba daraja kama hiyo hatuna ya utakatifu? Kwa hivyo yote haya tunayoelezewa huwa ni taslia, kupumbazwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kupoa mafundisho sisi kwamba utakapopoa mtihani usigeuke ukakufuru, utakapopoa matatizo subiri yule matatizo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amezo yaeta kwako wewe, uwe mvumilivu, usikose imani ukawa utatokwa na maneno ya sofa, ukawa utanena maneno yenye kumuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni misiba, ikiwa ni lolote ambalo kwamba litakusukasuka katika ulimwengu kama hunu, uelewe kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu waja watakatifu wamepewa mitihani mikubwa zaidi ya ile ambayo kwamba ametusikilia nayo sisi, lakini wao waliweza kusubiri na wakafaulu katika mitihani kama ile. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa Ayyuba, mtaye Nabii Allah Ayyub alayhi salam, idhnada rabbahu, alipomlingamania Mola wake akimwambia, anni massani al-dhur, hakika mimi nimepatwa na madhara, wa anta, na wewe Mwenyezi Mungu, arhamur rahimina, ni mwingi wa kurahamu zaidi ya wenye kurahamu. Nabii Allah Ayyubu ina lake kamili aitwa Ayyub ibn Amus ibn Razih bin Is bin Ishaq bin Yaqub bin Ibrahim alayhi salatu wa salam. Ina maana kwamba Nabi Allah Ayyub kizazi chake chasikilia kwa Nabi Allah Ibrahim alayhi salam. Hii ndio nasaba yake. Ama mamake Nabi Allah Ayyub alayhi salam ni binti ya Nabi Allah Lut alayhi salam. Mamake Nabi Allah Ayyub ni binti ya Nabi Allah Lut alayhi salam, katika wale banati ambao tuliwaeleza tulipomueleza Nabi Allah Nuh na Nabi Allah Lut, wakati alipoambia wale watu wake, hunna haulai banati hunna atuharu lakum, hawa banati wangu ni wasafi kwenu nyinyi. Sasa mmoja kati ya banati wa Nabi Allah Lut alayhi salam ndiye alomzaa Nabi Allah Ayyub alayhi salam. Nabi Allah Ayyub alikuwa ni mtumi aliyotumilizwa sehemu za Rum, yani alikuwa amepekwa sehemu za Roma kwa sasa hiyo, kwa ina ambayo kwamba laiulikana. Kana Ayyub nabia mina Rum, alikuwa ni mtumi ambaye atoka sehemu za Rum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha kwamba kwenye aya tulozisoma kwamba Nabi Allah Ayyub alayhi salam aliondwa na maradhi, ndio akamwambia Mwenyezi Mungu, massani yadhur, mimi nimepatikana na maradhi. Mwenyezi Mungu alimpa mtihani wa ugonjwa kwenye kiwiliwili chake, mwili wake ukawa ni mwili ambao una maradhi.
Qur'ani hakueleza ni maradhi aina gani, lakini kwa jumla aliombwa na maradhi. Ingawa kuna riwaya zimezobainisha, lakini ni riwaya ambayo kwamba hatuwezi kunena ndio 100% kwa sababu ni riwayati na zingine ni israiliyati ambazo kwamba pia zina uzito wake kiasi cha kwamba israiliyati ni kwamba hatuwezi kuzikanusha 100% na hatuwezi kuziamini 100%, lakini ni mapokezi ambayo kwamba yamezopokewa. Yataka kila mu'min aelewe kwamba ukiwa na imani fahamu wazi kwamba wewe utaondwa. Usifikirie kinyume cha namna hiyo kwamba mimi ni mja mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hatonipa mitihani aina yoyote, mimi ni kuishi raha mustarehe. Hapana, ukiwa ni mwema na mitihani huwa ni mikubwa zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anena ashaddu nasi balaan, watu ambao kwamba hupatwa na balaa sana kubwa kubwa, watu wa kwanza ni al-anbiya'u, ni mitumi. Kama sura tumezoneana, mitumi hupewa balaa kubwa sana. Thumma salihuna, kisha ni watu wema ambao kwamba kila mwanadamu akiwa ni mwema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa kuna mitihani inayomsubiri katika maisha yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akanena kwenye hadithi nyingine, yuktala rajulu ala kadri dinihi, Mwenyezi Mungu humuonda mja wake kwa kiasi cha vile amezoshikamana na dini kwake. Fa inkana fi dinihi salaba, ikiwa ni mtu amezoshikamana na dini kisawasawa, amepiga makamama dini kama namna itakikanayo, basi zuyida fi balaihi, huzidishwa ile balaa yake katika kule kuondwa kwake. Yani Mwenyezi Mungu hukupa mitihani kwa kadri ya ile imani yako. Kila imani yako ikiwa na nguvu, basi na matatizo yako huwa ni mengi. Kila imani ikiwa na nguvu, matatizo yako huwa ni mingi. Na kila imani ikiwa ni dhaifu, matatizo yako huwa ni machache. Na kila ikiwa huna imani kabisa, pengine huondoshewa balaa kabisa. Na ndiposa utawaona wale makafiri ambao kwamba wao ni wenye kumuasi Mwenyezi Mungu, hawana balaa ya kidunia, hawana mitihani aina yote, pengine wao wana raha ya ajabu. Hata utastaajabu huyu Mungu baada ya kukufuriwa, Mwenyezi Mungu watenda wema, akawapa na mafanikio ya kidunia, akawapa na jaha, akawapa na ukundufu, akawapa na maisha mazuri, tustaajabu. Lakini usistaajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa maina yake ni Ar-Rahman, mwenye kurahamu wema na waovu ulimwenguni. Katika asmaillahi al-husna, maina ya Mwenyezi Mungu matakatifu. Na ndio tukaambiwa ni bismillahir rahmani rahim. Yeye Mwenyezi Mungu ana sifa ya Ar-Rahman. Ar-Rahman ni mwenye kusikitikia watu mwema na muovu. Kwa hivyo mara nyingine huwa ni vice versa. Ule mwema akapata mitihani, ule muovu akapata raha ya kidunia na starehe. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine akanena, hii dunia lau kama inawezani kiasi cha uzani wa ubawa wa mbu, basi Mwenyezi Mungu hakuna kafiri angekunwa mai katika dunia kama hii. Lau dunia ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thamani yake iwe haina thamani sana, ina thamani ya kiasi cha ubawa wa mbu, janaha ba'udha. Je, ubawa wa mbu una wizani gani? Una gramu ngapi? Hata licha ubawa wake moja au mbili, mpime ndi mwenyewe, mpime mbu mwenyewe mzima. Mtukole mbu mwenyewe mzima umpime, utampata ana gramu ngapi? Hana wizani. Kwa hivyo dunia haina maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa haina maana, ndipo utamuona ule kafiri asi mwenye kuabudu asokuwa Mungu, utamuona yeye Mwenyezi Mungu amemnyoshea mambo yake. Alifanyalo huwa, alitakalo hutengekewa, alifanyalo
huwa lenye kufana na kutiliwa kabuli katika yale matendo yake. Na yeye pengine daraja yake licha kuabudu kingine kisokuwa Mungu, makala yake na udhubillahi min dhalika hunena hakuna Mungu kamwe, hakuna kitu kinachoitwa Mola itikadi yake. Lakini ukimwangalia wewe utastaajabu, afia alionayo hende hospitali, na akishikwa na maradhi mafua tu una madaktari tumbidhima ambao kwamba ni wenye kufanya nini, wenye kumsimamia. Lau atashikwa na mafua, watakushikwa na maradhi yenye kumweka kitandani, akashikwa na mafua huwa na madokta wamezobobea katika maradhi mbalimbali na kufanywa vipimo kila aina, na yeye ni kafiri na anena kwamba hakuna Mungu, mambo huendea tu ni nature. Hii ndio namna ilivyo dunia. Kwa hivyo tusistaajabu tukinena kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Ayubu alipoa mitihani. Ndio namna hiyo tulioeleza. Ni kwa sababu ule mwema lazima apoe mitihani ili liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Hapa ndio Mwenyezi Mungu huatia watu kwenye mizani na zipimo. Ataka kutuonda, kutuona api. Mkewe Nabi Allahi Ayub alikuwa akiitwa Rahma ina lake. Huyu Rahma babake ni Afraim bin Yusuf bin Yaquba alayhi salam. Ni kijana huyu Rahma ni kijukuu cha Nabi Allahi Yusuf alayhi salam. Nabi Allahi Yusuf bin Yaqub alimzaa Afraim. Ifraim ndo akamzaa Rahma. Mamake huyu Rahma ni nani? Mamake Rahma ni Zuleikha. Ule alomwambia Nabi Allah Yusuf alayhi salam, haitalaka. Ndoa mimi niko tayari ulale na mimi. Nabi Allah Yusuf akanena maadha Allah. Na ilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanya machafu na wewe. Mumeo amenikirimu, yeo mimi siwezi kumkhini. Na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halinipi mimi kufanya machafu na wewe. Huyu mwanamke alikuwa mtaka Nabi Allah Yusuf kwa machafu. Lakini Nabi Allah Yusuf akaikinga nafsi yake. Akaipinda kama sura imezoelezwa kwa urefu katika surati Yusuf. Mwanamke kama huyu, huyu mumewe kisha alikufa. Na alikuwa ni mwanamke mrembo, mwanamke mzuri, ukimwangalia mwangalie tena. Mwanamke wa kuvutia. Na Nabi Allah Yusuf hapo ni barobaro, si kwamba ni mtu naye kizere. Na yeye damu ikalimoto na Nabi Allah Yusuf, lakini Mwenyezi Mungu akamhifadhi. Kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kufanya machafu na mwanamke yote, hata kama atakuwa na urembo namna gani, hata kama atakuwa na uzuri namna gani. Huyu mwanamke anayeitwa Zuleikha mumewe alikufa. Baada ya kufa Nabi Allah Yusuf kupata utawala wa Misri, alipomwambia ule Malik, ijalni ala khazaini al-ard, nijalia niende waziri katika hii nchi ya Misri, akawa ni waziri. Na ni miaka hiyo imepita kuanzia Yusuf uko nyumbani utakuwa na ule mwanamke mpaka kutiwa jela, mpaka kutoka, mpaka kupewa utawala, ni miaka imepita. Ule Zuleikha alikuwa hai. Alipokuwa hai siku hiyo Nabi Allah Yusuf alayhi salam kutembea katika barabara za Misri, na huyu mwanamke Zuleikha alikuwa amekuwa mzee, haoni vizuri, uko barabarani ameketi, akasikia sauti ya Nabi Allah Yusuf alayhi salam. Nabi Allah Yusuf alayhi salam alipokuwa upita na msafara wake kama waziri ndani mwa barabara za Misri, huyu mwanamke akamwambia wale watu, mbona mimi nasikia kama sauti ya Yusuf? Na ni kweli alikuwa ni Yusuf. Nabi Allah Yusuf alayhi salam akateremka akamsalimia huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye kwamba ni kama mamake wa kambo, ni kama mamake wa kumwea ndani mwa ile nyumba. Akamsalimia Nabi Allah Yusuf alayhi salam, akamwambia huyu Zuleikha, ye Zuleikha, kwa nini mimi sikuoi? Hatufungi ndoa mimi na wewe? Zuleikha akamwambia, ee Yusuf we, waniteza shere? Mbona wanambia wataka kunioa? Wewe ulinikataa wakati mimi ni mwana kijana, ni mzuri, ni mrembo. Sasa mimi nimekuda,
ngozi imekutamana, sio ni uzuri, nyenye upe zimenitoka, wewe hukutaka kunioa pale, kulala na mimi pale, ambapo kwamba ukilangalia ni siti, wanitaka yeo ambapo kwamba mimi ni maiti. Nabii Allah Yusuf akamwambia, mimi nakwambia kweli, wataka ni kuowe. Akamwambia, niko tayari basi, kiwa taka kunioa, nioa. Ndiyo Nabii Allah Yusuf alayhi salam, akamuoa huyu mwanamke Zulekha. Na hapa tupata darsa, kwamba ukikiwata kitu cha haramu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu hakutupi patupu, Mwenyezi Mungu hakuati. Ukiwata kitu cha haramu kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakufanyia moya kati ya mambo mawili. Ima atakupa kitu kile kile ulikiata kwa haramu, akupe kwa ndia ya halali kile kile, au ndia ya pili, Mwenyezi Mungu atakupa badala ya kitu kingine kizuri zaidi ya kile ambacho kwamba wewe umekiwata nje haramu. Moja kati ya mambo kama moja kati ya mambo hayo mawili Mwenyezi Mungu atakutendea. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye mja yeyote akiwata kitu cha haramu, Mwenyezi Mungu humpa badala ya kile ambacho kwamba amechokiwata cha haramu. Nabii Allah Yusuf alimwata mwanamke huyu kwa ndia ya haramu, lakini miaka ikapita, kisha Mwenyezi Mungu alikuwa akamtilia mikononi ule ule Zulekha kwa ndia ambayo kwamba ni ya halali. Tena ajabu ya ajabu ni kwamba Yusuf alipolala na Zulekha alimpata ni bikra, alimpata ni mwanamwali. Na alikuwa na mume huyu, alikuwa vipi mwanamwali? Yasemekana kwamba ile mume alikuwa hawezi kufanya kazi nzuri, alikuwa hafai ile mwanamume. Kwa hivyo akabakia ni bikira, hawezi kumondosha ule bikira wake mpaka akaya kuondosha ubikira na Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Na Yusuf alipomgilia wakazazi jana wawili, mmoja ni huyu Afraim, ambapo kwamba Afraim kisha alimzaa nani, Rahma. Rahma akaolewa na Nabii Allah Ayuba alayhi salam. Mwingine ni Misha, kijana wa pili. Misha alimzaa Nun, Nun akamzaa Yosha, Yosha bin Nun. Ule wa idh qala Musa li fatahu. Hii ndio tarehe ya mke wa Nabii Allah Ayuba alayhi salam. Mwanamke kama huyu alikuwa ni mwanamke mvumilivu, Rahma, ni mwanamke ambaye kwamba mwenye kustahimili dharubu, kwa sababu mume amekuwa mgonjwa mpaka imekuwa watu wote wamechoka na yeye, lakini yeye hakuomba talaka abadan, hakuomba talaka kabisa katika maisha yake, na akatumia kila alonacho kumtumilia mumewe, kwa sababu mumewe hata kazi hawezi kufanya kwa sababu ya ugonjwa. Akamuuguza kwa ndia ya imani, kwa ndia ya ucha Mungu, hakwenda kufanya machafu nje ya nyumba kwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni kuonyesha mwanamke kama huyu alikuwa ni mwanamke mwema, atokao kwenye kizazi chema, na Mwenyezi Mungu alikuwa amempa takwa ndani mwa moyo wake, na subra ilikuwa kubwa sana, akaweza kuvumilia yula matatizo yote ambayo kwamba alikuwa nayo. Mwanamke kama huyu siku moja Nabii Allah Ayubu amgojea mida, akamuona amechelewa. Alipoona amechelewa, akaanza Nabii Allah Ayubu kumwapia mayamini ya kwamba atamtia adabu. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili ni kwamba matatizo yalipozidi ya mumewe, ya kwamba maradhi na umaskini na hawana chakula, ikabidi huyu mwanamke afanye kazi za kuomba kazi kwa ndani mwa majumba. Akafanya kazi, lakini yule kwamba alipokuwa akifanya kazi, wale wenye kufanyiwa kazi wakamfukuza kazini. Wakamwambia, la, maadamu mume wako ni mgonjwa, wewe waweza ukatupa sana sisi ugonjwa. Kwa hivyo hataki kufanyiwa kazi na wewe. Mume wako ni mgonjwa, na wewe wamuuguza nani? Mume wako. Tuachelea maradhi ya mume wako, wewe mume wako akakupasa wewe, na wewe ukia majumbani kwetu kufanya kazi, ukatupa sana sisi. Kwa hivyo hatutaki kufanyiwa kazi na wewe. Angalia mitihani sura iliyokuwa mikubwa. Akaanza kukosa kazi. Na ni mwanamke mzuri, Mwenyezi Mungu alikuwa amempa nyee mzuri. Ikawa siku moja kwa sababu ya kutaka chakula, akakata mkili wake wa nyee akaenda kuuzanya.
Na siku nyingine akaukata mkili wake. Wa pili akaenda kuuzanya. Kuna watu walikuwa kinunua baadhi ya nyezi zilizokuwa nzuri. Kama sasa kuna watu ununua mpaka zile nyezi za kubandikwa za kuvaa mbokomba ina lake melisahau. Wigi. Na nyezi zingine utaona sui kama konge namna hii. Yaani watu penda kuvaa vaa nyee sampuli sampuli. Sawa ikiwa ni mzuri, ikiwa ni vipi ziko kama rasta ziko namna gani? Lakini wako watu wenye itikadi kama hiyo. Alipokwenda kuuzanya mikili yake akaya na pesa. Nabiullahi Ayubu akamwambia pesa hizo umezitoka wapi? Umetoka nazo wapi? Na sisi hatuna kazi na wewe una kazi ufanyayo. Ule mwanamke akavua mswani akamuonyesha kitwa chake. Alipomuonyesha Nabiullahi Ayubu akamuona kitwa chake kimekuwa kama kitwa cha mwanamume, hana tena mikili. Nyewe imekuwa zimepunguzwa. Nabiullahi Ayubu akaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba akipoa atamtia adabu. Sasa hizi zote ni riwaya mbili ambazo kwamba ziko. Lakini Mwenyezi Mungu ameeleza kuhusu adabu na kiapo cha Nabiullahi Ayubu alayhi salam alichokiapa kwa ajili ya kumwadhibu mke wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia baada ya kupoa maradhi, tumeeleza kwamba alipoa vipi maradhi ya Nabiullahi Ayubu. Mwenyezi Mungu alimtumbulia mai kwenye ardhi, akaambiwa uogee mai kama hayo, maradhi ya kiwiliwili kikaondoka. Kisha akamwambia katika hayo hayo mai pia kunwa, maradhi yaliyomondani kwa ndani huko pia yatatoka. Nabiullahi Ayubu akapoa, akawa mzima mzima, hana tena maradhi, ngozi iko sawa, kiwiliwili kiko timamu. Akaanza sasa kutaka kutekeleza lile yamini alilokula kwamba atamtia adabu mkewe. Sasa alikuwa ametia kiapo ya kwamba atampiga mkewe mbatimia. Mbatimia moja atampiga mkewe. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hapana. Akamwambia wakhudhu biyadika dhifsan, tukua kwa mkono wako ewe Ayub karara, fadhrib bi, umpige nalo. Mwenyezi Mungu akamwambia tukua karara, tukua karara la mtende ambalo lina kararamia, ambalo kwamba itakuwa lina kararamia kama ule mkungu, yani mfano, lakini ni karara ambazo kwamba itakuwa kuna kararamia. Mpige moya tu na itakuwa umetekeleza mbatimia mikula. Badala kumpiga moya mbili tatu nne mpaka kusikilia mia, mwanamke atakuwa taabani hapo, atakuwa masusu ya mzima. Lakini Mwenyezi Mungu akamuokoa mwanamke kama huyu kwa kumwetea adabu, ambao kwamba manake Mwenyezi Mungu akamwambia wala tahnath, usivunde yamini. Lau hakumpija itakuwa mivunda yamini. Lakini kutovunda yamini ni vipi? Ni kwamba atukue hilo karara lenye karara mia, ampije mara moja tu. Kwa hivyo mia mara moja ni mia, itakuwa ameshatekeleza yamini lake na hana madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna wajadnahu sabira, sisi tulimpata Nabiullahi Ayuba alayhi salam ni mja mwenye subira sana. Ni'mal abdu, neema ya mja ni Nabiullahi Ayuba alayhi salam. Innahu awwab, hakika Nabiullahi Ayubu ni mja mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakujaliwa kuatama kumshtakia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mbona mimi maradhi yangu imekuwa namna hii, mbona hali yangu imekuwa namna hii. Alikuwa ni mtu mwenye subra na uvumilivu wa hali ya juu kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhuishia zijana zake. Maanake tumenena wanawe wote walikufa. Mwenyezi Mungu akawahuisha wale wale zijana walikufa. Akawa ni mwenye kupata zijana vile vile. Na alikuwa ana zijana 14. Zijana 7 wanawake na zijana 7 wanaume. Wote wakawa wako kwa Nabiullahi Ayub. Mwenyezi Mungu akamregeshea mali aliyokosa. Akawa utajiri wake utarudi vile vile. Hapa tuwapata darsa pia kwamba siku yoyote ukitaka kuoa, muowe mke aliyokuwa mwema. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kuolewa mwanamke kwa moya kati ya sifa nne: lijamaliha, kwa sababu ya uzuri wake, walimaliha, na kwa sababu ya mali yake aliyokuwa naye, walihasabiha, na kwa sababu ya cheo chake aliyokuwa nacho. Yani mtu kizazi chake aliyokuwa nacho, nasaba yake. Yani mtu aweza kumua mwanamke na akawa yeye amesalitika kwa sababu ni mzuri, ni mrembo, au mtu aweza kumua mwanamke kwa sababu ni mwanamke wa kitajiri, ni familia yenye kundufu wa maisha,
au mtu aweza kumuoa mwanamke kwa sababu ya nasaba yake. Na sababu ya nne ambayo kwamba huolewa mwanamke, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kanena lidini ha, ni kwa sababu ya dini yake. Kisha Mtume ndo akakamilisha hadithi yake akakwambia fadhfar bidhati din. Ukitaka kuoa siku yote basi jinyakulie mwanamke mwenye dini, ndipo utakapofaulu katika maisha yako. Mwanamke ikiwa utategemea mimi taangalia uzuri hata kama hana dini, nitaangalia mali hata kama hana dini, nitaangalia nasaba yake hata kama hana dini, zitu hizi zikikosekana kwa ule mwanamke basi ni hatari ikiwa hana dini. Kwa sababu yaweza kuketi na wewe siku mbili tatu kwa kuwa hana dini akakutupa. Yaweza kuketi na wewe kwa muda mfupi akakutupa kwa sababu wewe umekwenda kwa ajili ya mali. Waweza kuketi na wewe kwa sababu ana saba yake kwa muda mfupi, akikuona umeingia kitandani, mekuwa sasa ushuki hospitali, madawa haya na haya, akwambia chalo, bye bye, tutaonana my friend. Kabisa kama kuteza, wanawake wanatili inna kaida kunna adhim. Aweza kukutupa hospitali pale akawa atakwenda kukuambia salamu alaikum hani. Aisha kuona wewe yeye likutukua kwa sababu ya mapato. Sasa imekuwa ni mzigo yulaki. Umekuwa sasa una hiki, una kile, umekuwa zipimo uende ukajipime, akwambia kwa heri nitakutafuta shefa mpia. Aweza kukutupa kitandani na akenda zake. Lakini ukimtaua mwanamke mwenye dini, hawezi kukutupa maishani mwako. Atakufa na wewe, kufa kupona, kuzama, kuzama, kuzuka, kuzuka. Mwendapo mtakwenda pamoja na wewe. Mukipata mutakula pamoja, mukikosa mutalala pamoja, kwa umaskini mutaishi pamoja, kwa utajiri mutaishi pamoja, kwa sababu mwanamke mwenyewe ana nini? Ana kitu dini. Na kwa upande hono hono kwa upande wa mwanamume, kwa upande wa mwanamume pia dini ni muhimu. Mwanamke mwenye kutaka kuolewa amwangalie mume mwenye dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mkiiliwa nyinyi wanawake na kutaka kuolewa na mtu ambaye kwamba mmeridhika na tabia yake na dini yake, basi muozesheni. Mkiridhika na mambo mawili, tabia na dini. Kwa hivyo dini ni kitu muhimu sana katika maisha baina ya mume na mke. Ikiwa utamtaua mwanamke tu asokuwa na dini, ndugu yangu, utakuwa kuteseka uyuti mayuto ya Firauni, na uitikie ajabu isikuitike tena. Insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atatuwafikia, atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atupe wake waliokuwa wema, na wanawake nao awape wanaume waliokuwa wema. Almuhimu, almuhimu ni dini, dini, dini. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Huu ndio wasia mkubwa tuliotiwa ndani mwa Qur'ani. Tufe ili hali ya kwamba sisi ni Waislamu. Tukiolewa tuolewane, tuoane ikiwa ni Waislamu, mpaka mwisho wa maisha yetu tufe ili hali ya kwamba sisi tuna dini. Wafakana Allahu lima yuhibbu wa yarda, wayaj'alana ma wayaj'alana ma'al ladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.